ambazo mtu amewekewa. Naomba unisikize vizuri. Nyosha mikono yako juu niombe. Lakini hole kama kuna mchawi huko hapa. Narudia tena, kuna mabaya atakupata. Baba Mungu wa mbinguni, najua unanisikia mwanao kila siku itopo leo, lakini kwa ajili ya huyu ambaye wachawi wamwekea matatizo, amewekewa laana, amewekewa balaa, amewekewa mikosi, amewekewa taabu, ninaongea nao, ninaongea na hiyo roho iliyotumwa ndani yake, naongea na hiyo mabaya iliyotumwa ndani yake, naongea na hiyo mikosi iliyotumwa ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ewe uchawi uliotumwa ndani ya mtu huyo, laana iliyotumwa ndani ya mtu huyo, magonjwa ya kichawi yaliyotumwa ndani yake, ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unatembea kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaagiza wachawi wote waliofanya baya yako, waliotengeza baya yako, ninaachilia moto. Msaidia huyo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kamata huyo, kamata huyo, naachilia moto kwa damu Yesu. Matatizo yaliyotumwa, mapepo waliotumwa, magonjwa yaliyotumwa, balaa iliyotumwa, saidia huyo, saidia bwana huyo, saidia kwa damu Yesu. Ninakamata kila nguvu za giza, madhabahu za kichawi, balaa, laana, mikosi, taabu, ninaagiza leo, wewe anakuachia, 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 anakuachia. Naona mtu ameandikiwa mauti, naona mtu yuko hapa ameandikiwa kufa, naongea na aloandikiwa kufa, naongea na aloandikiwa kufa. Namwona mtu ameandikiwa kufa, naongea na aliandikiwa kufa. Wewe uliandikiwa kufa, naagiza leo, naagiza leo, sasa hivi, sasa hivi, wewe jini la mauti uliotumwa ndani yake, na kuagiza mara moja, wewe jini la mauti, achia maisha yake, achia maisha yake. Naona mauti, naona mauti, wachawi wamwekea mtu mauti, naiona mauti, wachawi wameweka mauti. Ewe mauti, ewe mauti, huyo mtu umepanga afe, ameota ndoto za kufa, ninaagiza mara moja, naagiza mara moja, hatakufa huyo. Msaidia huyo, ndio, hatakufa huyo, umemwandikia kufa. Ninaagiza mara moja kwa damu Yesu, katika jina Yesu, ninaagiza mashetani, majini, mapepo, teketea, achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Namwona mwanamke mmoja yuko hapa, amefungwa tumbo, amefungwa tumbo, amelaaniwa tumbo, naongea nalo tumbo kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Ndio, naomba watu, ukiona mtu kaanguka huko, tusaidie, tumlete hapa mbele hapa, ahudumiwe kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Naachilia moto, naachilia moto, msaidie huyo, naachilia moto, naachilia moto. Maisha yaliyofungwa, laana yaliyolaaniwa, kuna watu wamelaaniwa maisha yao, wamelaaniwa maisha yao. Leo naachilia moto, leo naachilia moto kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Naona nyota, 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 nyota. Kuna mtu nyota yake ameibiwa, yuko hapa, nyota imeibiwa, nyota imeibiwa. Naongea na wewe,
ambaye nyota yako imeibiwa kwa damu Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Achia nyota yake, achia nyota yake, nyota ya maendeleo, nyota ya mafanikio, nyota ya kibali. Achia, achia kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Inaagiza mara moja, naagiza mara moja, anza kuachia maisha yake, anza kuachia maisha yake. Kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya waganga iliyomfunga mtu kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Naomba mumsaidie, saidia huyo, saidia huyo. Jamani, naomba saidia watu kwa damu Yesu Kristo, Bwana Mungu ali hai. Ninaamuru kuanzia sasa, ewe laana, ewe laana, ewe matatizo, balaa, mikosi, nuksi, taabu, kuchukiwa, kuonekana hafai, anadharaulika. Namwona mtu anachukiwa, watu wanamchukia bila sababu, wanakuchukia bila sababu, hawakupendi, wako wachawi wameweka roho ili usipendwe. Ninaagiza moto, ninaagiza moto kwa damu Yesu, katika jina Yesu. Moto, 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 moto kwa damu Yesu, kwa jina Yesu. Kama mtu uko hapa hautembei, anza kuinuka. Nguvu ya Mungu imeshuka, imeshuka kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Naachilia moto, naachilia moto kila madhabahu za kichawi, kila madhabahu za waganga waliokuroga. Namwona mtu anaonekana yeye si kitu, watu hawampendi, hawakupendi, wanakuchukia bila sababu. Ninaagiza kuanzia sasa, pisha hapo, pisha hapo, pisha huyo, pisha kwa damu Yesu Kristo, mwana Mungu hai, katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka kwa damu Yesu. Nisaidie itoa, peleka kule kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Naachilia moto, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Anafunguliwa, anafunguliwa. Kuna mtu amefungwa, namwona mtu amefungwa, namwona mtu amefungwa, amefungwa asifanikiwe, amerogwa asifanikiwe. Ninaagiza kuanzia sasa, wewe ulorogwa asifanikiwe, leo ninaagiza kwa damu Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Ninaamuru kuanzia leo, anza kufanikiwa, anza kufanikiwa kwa damu Yesu. Anafanikiwa huyo, anafanikiwa huyo, anafanikiwa huyo, anafanikiwa huyo, anafanikiwa huyo, huyo, huyo kwa damu Yesu. Njoo popote ulipomshikilia. Naongea na watu walioshikiliwa popote, nyota iliyoshikiliwa popote. Ninaongea na nyota iliyoibiwa, nyota inayotumika na wachawi. Wewe nyota, naongea na nyota, nyota ya mtu huyo ianze kurudi. Inarudi hiyo, inarudi hiyo, inarudi hiyo, inarudi hiyo, inarudi hiyo kwa damu Yesu. Inarudi, inarudi kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, sasa hivi, balaa, matatizo, magumu, mikosi, laana, kuchukiwa, kuonekana si kitu, magonjwa, magonjwa, nayaona magonjwa yaliyotumwa na adui, yaliyotumwa na wachawi. Naongea na magonjwa hayo. Ewe Nambawala, tarehe 1 hii mwezi wa 3, leo ni siku ya kufunguliwa. Ninaagiza kuanzia leo, sasa hivi, naweka sheria katika ulimwengu wa kiroho. Kila taabu iliyowekwa kwenye maisha yako inakuachia leo, inakuachia leo, inakuachia leo, inakuachia sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi kwa jina la Yesu. Namwona mtu kwenye nyumba yake, wachawi wakachukua mchanga wa makaburini wakaumwaga juu ya bati, akasikia kama mchanga umemwagwa. Mauti imewekwa kwenye nyumba yako. Ninaongea na mauti hiyo, naiagiza hiyo mauti iliyotumwa ianze kuachia. Mauti, mauti, mauti kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ndio, ndio wanasema watoki, wanatoka hao sasa hivi kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu. Mpishe huyo, mpishe huyo, huyo, ndio, huyo kwa damu Yesu. Ndio, ndio, mpishe huyo, huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata, nisaidieni, kamata huyo, kamata, kamata, ndio, kamata, leta hapa kwa damu Yesu Kristo, mwana Mungu hai. Kamata huyo, ndio, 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 moto umewaka. Ndio, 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 naiona balaa, naiona balaa imetumwa na mtu. Wachawi hawapendi watu, hawapendi maendeleo ya watu, wakatuma taabu juu yako.
Ninaamuru kuanzia leo, naagiza kuanzia leo, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, namwona mtu amewekewa alama popote anapokwenda, wachawi wamwone, na wanapomwona wanamzuia. Kuanzia sasa ninaagiza, ewe alama uliyowekwa ili kwamba mtu huyo alogwe popote, aziniwe popote, leo hiyo alama inafutika, alama inafutika, alama inafutika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaifuta alama hiyo, naifuta alama hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama kuna mchungaji au mtu yoyote anayempenda Mungu, endelea kuombea watu. Mimi sijaja kwa ajili ya dini hapa, sijaja kwa ajili ya dhehebu hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaagiza kuanzia sasa, ninaagiza kuanzia sasa, mabaya yaliyowekwa, naiona mitego, naongea mitego iliyotegwa na ikakunasa, mitego ya magonjwa, mitego ya balaa, na damu iliyomwagwa popote, kafara iliyotolewa popote. Ninaagiza sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, ninatuma moto popote pale, sauti inapopenya kokote, aliyefungwa vyovyote, ninaachilia moto, ninaachilia moto, utembee mpaka kwenye majumba. Kama kuna mtu amefungwa